Leo nimeamka nimeenda hivi kaka general. Niko beige, niko cage. Nimeaga sina baba go beige. Kidogo kidogo kama super. Nimevaa mini, sina sin. Mimi ndio dean, ndio king, ndio ring. Kidogo kidogo crowni. Bana balance. Leo ni Sunday. Nimeteremka wiki mzima nikiwa na Subaru. Inakuja kama mimi niko na ngaru. Mimi ni nyaru. Naweza uje yanja nyaru. Nikupeleka kama Subaru. Kurugasha.